nitaka kujadili na mama yako. Mama yako kama atakubali tukuishi na muda tukimbe baba yetu sasa hivi, eh? Bila shaka atakubali. Kazi yangu si kama yako. Kila siku unazungumza na wasanii nyota. Hivyo tu mimi ninasaidia kuzalisha watoto. Ninahusiana na roho za watu. Kuna wakati mmoja, wakati mwingine watoto wawili, watatu, watatu, wanne.